Na shida kama ya kitana hivi nikwambie tika nikafanya zangu makeup huko jamani. Chebi mimi mzuri jamani. Na shida kama ya kitana nikafanya zangu makeup baby hapa. Na shida nayo. Nikafanya makeup pale Patricia's pale baby. Kama ya kitana si baby mimi mzuri. Mimi mzuri baby. Njoma. Anantumia. Asante. Tanga nyingine nalo hili.